Utakaa maisha mazuri, utakaa ukimwishia Bwana, ukijua ya kwamba Yesu anaweza. Praise God. Amen. Lazima tubadilike. Yes. Lazima watu wabadilike. Yes. Lazima watu wamtafute Bwana. Yes. Lazima watu waokoke. Yes. Kuna siasa watu wanakimbia, lakini wakisikia mahali kuna neno la Mungu hawezi wakakimbia. Inaonekana wanadhamini sana wanadamu kuliko Mungu, lakini leo kaapiria amani ngina rot imekuja mahali hapa. Unayenisikia, kimbilia Bwana. Bwana siasa atakusaidia, lakini ukimkimbilia Mungu anaweza. Ukimkimbilia Bwana anaweza. Ukimkimbilia Bwana atakuponya. Ukimkimbilia Bwana atakubadilisha. Ukimkimbilia Bwana atakuinua. Tusome Luke chapter 7 verse 11. Biblia inasema hivi. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwaye Naini. Baadaye kidogo alienda katika mji mmoja uitwaye Naini. Na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Wanafunzi wake wakafuatana na yeye. Bila tumefuatana leo tumeingia katika ngina roji. Amen. Wakafuatana na yeye. Yes. Wakaingia kwenye mji uitwaye Naini. Maana kulikuwa na kitu kimetendeka. Yesu haingiangi mahali bure. Anaingia kama kuna kitu. Yes. Tumeingia mahali hapa kwa sababu kuna kitu. Tumeingia mahali hapa kwa sababu kuna ukombozi kwa watu. Akaingia kwenye mji. Kulikuwa na mtoto pekee wa mama mjane ambaye alikuwa ameaga. Tumalizie 12. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Alipokaribia lango palikuwa na maiti anachukuliwa. Ni mwana pekee wa mamae. Mwana pekee wa mamae. Ambaye ni mjane. Ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Kwenda kuomboleza. Baada kwa mama analia, lakini kuna wale ambao wanafurahia aendelee kulia. Bwana alipomuona alimuonea huruma. Bwana amekuona leo na anakuonea huruma ambaye uchaokoka. Akamwambia yule mama usilie. Akamwambia mama usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Akakaribia akagusa lile jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua. Wale waliokuwa wamelichukua. Wakasimama. Wakasimama. Akasema kijana. Nakuambia inuka. Nakuambia inuka. Kuna mtu anainuka leo. Kuna mtu anatoka ndani ya jeneza leo. Kuna mtu anatoka ndani ya mifungo leo. Kuna mtu anatoka ndani ya laana leo. Yes. Wakati Yesu alipoingia kwenye mji. Yes. Ambao uitwaye Naini, kuna mtoto ambaye ni wa mama pekee, mtoto ambaye mama, mtoto ambaye unapenda, mwana pekee wa mama ambaye alikuwa ameaka. Kumbe watu wanafurahia wakati ambapo unakuwa kwa shida, wakati unalia. Wengine wanasema wacha harakisha haraka wakashike mtoto akatondokee kwenye boma letu, maana ni mtoto pekee wa mama mchane. Ninaongea na mtu ambaye anasema hata kuna boma niliolewa kwa sababu ya mzee wangu akakufa, nikafukuzwa nikapaki mchane. Ninaongea na mtu ambaye anasema ya kwamba ninahangaika nikilia kwa sababu ya mateso, nimewekwa kwenye kaburi la kushimo, lakini siku ya leo Yesu yuko mahali hapa. Wakati Yesu alipoingia mjini, wakati Yesu alipoingia, jinsi tumeingia mahali hapa, muujiza ulifanyika. Muujiza ulifanyika. Watu walisimama. Yes. Kumbuka maombi yako inaweza fanya Mungu asimame. Yes. Maombi yako inaweza fanya Mungu asimame. Yes. Bali waambie vijana, tulia na wakasimama. Aha. Wakasimama. Aha. Wakasimama. Waliposimama, alilikuza lile jeneza. Yeah. Maandiko yanasema alilikuza lile jeneza. Yes. Wakati alipolikuza, yes, akaambia kijana inuka. Yes. Akaambia kijana inuka. Yes. Kijana akainuka. Yes. Akamfuatia mama. Aha. Kumbe kuna
wakati ambapo unalia watu wanafurahia. Wakati ambapo unahangaika watu wanafurahia. Wakati ambapo unateseka wengine wanafurahia. Wakati ambapo unaongea watu wengine wanafurahia. Kuna mtu ulikuwa unamlisha, unakaa pamoja na yeye, lakini akafika mahali akakuacha. Akaona wakati uko na mateso ndio anafurahia. Wakati ambapo mama huyu alikuwa analia, kuna wale ambao walikuwa wanafurahia. Kuna wale ambao walikuwa wanachekelea. Lakini maandiko inasema Yesu alipoingia akasema simameni. Watu wakasimama. Watu wakasimama. Watu wakasimama. Akawaambia mama hichi inuka. Oh my God. Kijana pekee wa mamae akambatia mama. Walipoona namna hivyo, kuna maadui ambao wakiona utakapokuwa umembarikiwa hawatafurahia. Wengine watakwendea kwa wakanga, wengine watakwendea kwa karamanshia, kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya. Na tunaenda kwa silent katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja apigie Bwana makofi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mwambie Yesu nisaidie leo. Mwambie Bwana nisaidie leo. Mwambie Bwana ni mimi huyo. Oh yes. Mungu kama umeketi, simama tu. Tunamalizia. Nataka tuombe na wewe. Susongee hapo. Sogea tu, usiende, nataka tunamalizia. Shika mkono, shika tu ya mwenye mkono, karibu na hivyo, shika mkono na hivyo. Shika tu hivyo.